on these. Nakayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready, niko ready, niko ready. Kayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready, niko ready, niko ready. Last words na best yangu before spirit yake iwe carried, before grief na memories na pains iwe married. Yo ni peace ina grow, maligo yake imekuwa buried. Last choice akonayo ni vile atakuwa tegi. Last coin akonayo me choose kubai fegi. Anaishi akiwa ready just in case kesho ifike na impate kame daddy. Ni best mfiti deadly na hustle ye ni donda. 1, 2, 5 an apply route ya ronga. Ni juzi tumebonga kusu dreams na pia vile one day tutaomoka. But sahani ya ina dishi, tunakula hopes na wishes. Raundi mama uliachi tukihope kupata fishes. Ku make something of ourselves before your life ishe. Ku slide into oblivion, death better ikuvishe. But busy dishiki, siogopi kifo mimi. Sitingiziki, sina kitu porini. Usingizini napigana na majini. True spirituality nanza na kwacha dini. Finding self and other stories. Nisi IG sahau hekaya za finding Doris. Small boy kwa big city ni kujipin. Na rongumu kasi miti. Ndomana na spit hii reality. Hang on to life kam toi kwa matiti. Many ways to go out. Labda nta give in to ile aji ya kujiteki. Labda nta chotua nandai imekata breaki. Labda nta kutua na stray after rifa meni seti. It come later come either way mi niko ready. Nakayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready, niko ready, niko ready. Kayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready, niko ready, niko ready. Last words na peste yangu before spirit yake iwe carried. Before grief na memories na pains iwe married. Yo ni busy na grow, maligo yake ilikuwa buried. Alikuwa light kwa dark alleys, life and times over flower. Vile ame grow kwa garden, niko na heavy heart. Vile truth wanga baden, niko saddened. Alidai kwa wakili ya tete wasiona haki. Post election 207, family msimendo alibaki. Ilikuwa sad sana kumcheki akilia. Hard sana kuimagine ile uchungu alipitia. And through all these years alikuwa na hold back tears. After dearly beloved, umekua dearly departed. And clearly ni heartache, drink ya death akipatek. Kifo ili stretch hand, akaicheki ka handshake. So nisha sell my innocence to the highest bidder. First cousin to success, unajua yo wagashida. Fruits of labor kwa light, after kumake love kwa giza. Haujaisikia, ile cold heart na face warm. Samaki lifuata current, junili have kukonform. Cost of living iko manyaru, very soon na geuka bedi. Atinda usurvive under this sun, lazima ufanye vitu shedi. Nina cemeteries kwa skin dream. Zangu zilisha daddy. A beat down city niko ruined kama gedi. Kasafari nko ya mwisho basi let me be real. Many words left and say the short life to be lived. Na just before death ikinipa kiss. Na take the chance ku speak of deeper things. Life yangu nimeshi large high feet kwa TV screens. Many ways to go out. Labda nta give in to ile aji ya kujiteki. Labda nta chotwa na ndai imekata breaki. Labda nta kutwa na stray after rifa meni seti. He come later come either way me Niko ready. Nakayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready, niko ready, niko ready. Kayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready, niko ready, niko ready. Nakayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready, niko ready, niko ready. Kayo kifo wina kam niko ready, niko ready, niko ready. Nisha live my life, niko ready.